Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Ron Cliff Audit. Kampuni kubwa inayomiliki mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram, Meta, imezindua mtandao mpya unaoonekana pakubwa kuwa mshindani mkuu wa mtandao wa Twitter. Meta inahitaja mtandao huo unaojulikana kama Threads, kama programu ya mawasiliano ya ujumbe, inaweza kupakuliwa katika zaidi ya nchi 100. Ifuatayo sasa ni taarifa ya mwandishi wa BBC wa masuala ya teknolojia James Clayton, inawasilishwa na Saif Zungu. Mwezi uliopita matajiri hao wawili wa teknolojia walikubali kupambana. Haikuwa wazi wapo ulikuwa mzaa, lakini programu tumishi mpya ya Meta inayojulikana kama Threads inazusha ushindani mkali kwa Twitter. Inatajwa kuwa ndio chanzo cha kufa Twitter. Haya ndio mawazo yangu punde baada ya uzinduzi wa programu hiyo. So first thoughts, this is just very similar. Kwanza hii imefanana na Twitter. Imefanana kabisa. Unaweza kutuma upya ujumbe, sio kusambaza. Huu ni ujumbe wa rafiki yangu. Ninautuma upya. Ongeza kwenye ukurasa. Hii ni tofauti. Unaweza kutuma ujumbe moja kwa moja kwenye kinachoitwa story kwenye Instagram. Bila shaka programu hii ni mshindani mkuu wa Twitter. Haihitaji mtu kuwa na akili nyingi kulifahamu hili. Hata hivyo, licha ya kwamba kimsingi inafanana na Twitter, wataalamu wanasema ni nzuri kuiga na huenda ikawa tatizo kwa mmiliki wa Twitter Elon Musk. I think he should be worried. I think he should be. Ninadhani anastahili kuwa na wasiwasi. Ninadhani angestahili kuwa na wasiwasi mkubwa kwa sababu hii ni changamoto kuu kwa mtandao wake na hapajakuwa na mshindani wa kweli mpaka leo. Na nadhani itazidi kuimarika. Mark Zuckerberg amesema anataka programu hiyo itumike na watu bilioni 1 na kwamba Twitter imekuwa na fursa ya kupanuka lakini haikuitumia fursa hiyo. Lakini kwa baadhi wanashangaa vipi watu waliokasirishwa na namna Twitter inavyoendeshwa sasa watakimbilia mtandao unaoendeshwa na Meta. Meta imekabiliwa na mzozo. Mwaka jana Francis Eugene alifichua siri na kusema kuwa kampuni hiyo iliangalia faida dhidi ya usalama. Musk alituma ujumbe kupitia Twitter baada ya uzinduzi wa Thread na kusema ni afadhali pasi kikomo kushambuliwa na watu usiowajua kwenye Twitter kuliko kujihusisha na furaha bandia ya kuficha uchungu kwenye Instagram. Lakini iwapo hilo ni pambano, inaonekana kuwa Mark Zuckerberg amekuwa na awamu ya kwanza nzuri. Sasa ili kutathmini hili kwa kina, nimezungumza na mtaalamu wa usalama wa mitandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali Yusuph Kileo akiwa Zanzibar. Msingi kama ukiangalia simu yangu nina application mbili peke yake, lakini mitandao mingine ya kijamii ninatumia browser ya kawaida kwenye laptop yangu. Nimefanya hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikihamasisha kwamba tumekuwa na changamoto nyingi za watu kulalamika kuhusiana na faragha zao kuingiliwa, na hizi application tunazo tumekuwa tukihamasisha kwamba watu wanapokuwa na application nyingi kwenye simu zao, maana yake wanahatarisha vile vile faragha zao kwenye simu. Kwa hiyo tumekuwa tukihimiza watu wawe na install zile application muhimu tu ambazo wao wanazitumia na hawezi kuishi bila hizo kwenye simu zao, lakini application nyingine ambazo zinatoa room ya kutumia browser basi watumie browser ili kuhakikisha kwamba wanabaki salama pale wanapotumia simu zao. Kumekuwa na shutuma kama unavyotaja katika makampuni mengi yanayomiliki programu hizi tumishi au mitandao ya kijamii kwamba mara nyingi wao wanaangalia kupata faida kivyao tu bila kujali sana usalama wa watumizi. Je, hii ni kweli? Kuna ukweli mkubwa kwenye hili, hususan kwenye taarifa ambazo zinakusanywa za watu. Utaona kwamba applications nyingi zinachukua taarifa zetu za kibenki, zinachukua picha zetu, zinachukua contact zetu, zinachukua vitu vingi sana vinavyotuhusu, na baadaye sasa vitu hivyo tunashindwa kujua wanaenda kuvitumia vipi. Lakini mara nyingi unakuta wanaenda kuvitumia kwa ajili ya masuala yao ya kibiashara, masuala ya kufanya matangazo na kujipatia fedha. Ni uangalifu gani ama uangalifu upi unaohitajika kabla ya kusajili au kutumia mitandao hii ambayo inazinduliwa kila uchao? Tumekuwa tukitoa rai kwa watumiaji wa mitandao. Ya kwanza kabisa nilieleza wale kwamba hakikisha kwamba unapakua na kuinstall application ambayo hakika una matumizi nayo na huwezi kuishi bila kwayo. Lakini ya pili tumekuwa tukihimiza kwamba lazima hizi application huwa unazitoa kwenye vyanzo sahihi. Na ninavyosema vyanzo sahihi, maana yake kuna hizi reputable sources kama Google Play Store, hii nyingine inaitwa ya watu wanaotumia iPhone. Kwa hiyo upate huko badala ya kwenda kutafuta sehemu ambazo sio sahihi, ama unaweza kukuta wahalifu wanazificha application huko. Nini kingine ambacho mtu anaweza kufanya kuhakikisha kwamba data ama habari zangu binafsi
ziko salama. Wakati unasajili kwenye hizi applications mbalimbali, basi hakikisha kwamba una limit ni kiasi gani taarifa zako za kibinafsi unawapatia wale watu. Na tunapozungumzia usalama wa mitandaoni ni kwa sababu unaambatana sambamba na uhalifu unaotekelezwa katika majukwaa hayo. Hili limekuwa tatizo kubwa barani Afrika na linatarajiwa kuongezeka wakati wahalifu wanajifunza mbinu mpya za kutapeli watu, hasa ili kupata pesa kwa njia zisizo halali. Sasa je, nini kinasababisha ongezeko hili la uhalifu mitandaoni na wewe unaweza kufanya nini ili kujilinda? Mtangazaji kinara wa BBC Focus on Africa Wahiga Mora anaeleza zaidi. Unaingia kwenye akaunti yako ya Facebook na unapatana na ujumbe wa kukushangaza. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anataka umtumie pesa. Ama pia Rais wa Kenya William Ruto anakupa mkopo. Haikai kama ni ukweli na ndio ni uongo. Iwapo umewahi kuwa katika hali hiyo, basi huenda umekwepa mtego mkubwa wa wizi mtandaoni. Sio jambo jipya vile, ila linakuwa kwa kasi. Kwanza kabisa, wezi hawa hufanya utafiti kuhusu watu wanaowalenga kwa kutumia habari kukuhusu kutoka kwa maeneo mengine, mitandao ya kijamii na hata katika mitandao ya udukuzi kama Moovit, iliyoshambulia mashirika kama BBC, shirika la ndege la British Airways, miongoni mwa mashirika mengine. Kuyatumia mashirika haya inawafanya kuonekana wa kweli. Wakati wamepata taarifa za kutosha kumhusu anayemlenga, wanamhimiza kutuma pesa. Mataifa ya Kiafrika yamepoteza mamilioni ya pesa kwa wahalifu mtandaoni. Mwaka jana, wizi huu uligharimu bara hili takribani dola bilioni 4 za Kimarekani. Hasara kubwa zaidi miaka michache iliyopita ilikuwa nchini Nigeria, Afrika Kusini na Kenya, kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya wanaotumia mtandao katika nchi hizi. Afrika ina zaidi ya watumizi milioni 500 wa mtandao. Idadi kubwa zaidi ya Marekani Kaskazini, Marekani Kusini na maeneo ya Mashariki ya Kati. Unaweza kukwepa kutapeliwa mtandaoni kwa: moja, kutumia nywila au neno siri isiyo rahisi. Pili, usifungue tovuti ambayo huna hakika nayo. Ya tatu ni kwamba tahadhari kuhusu tovuti unazotembelea. Na ya mwisho ni iwapo unahisi au nadhani umeibiwa, julisha mamlaka husika na benki yako. Shukrani sana Wahiga Maura kwa tathmini hiyo. Sasa tutupie macho ukurasa wetu wa interneti, na hapa kuna taarifa mbalimbali.